Rais wa Marekani Donald Trump amesema Iran haitakubali aina ya makubaliano ambayo Washington inaona ni muhimu ili kumaliza mzozo na kuhakikisha masuala ya usalama yanayohusiana na mpango wa nyuklia wa Iran yanatatuliwa. Kauli hii imekuja wakati muda wa siku 60 uliowekwa katika mkataba wa makubaliano ya muda almaarufu kama MOU kati ya Marekani na Iran ukimalizika bila kufikiwa kwa makubaliano ya kudumu. Trump pia amesema Marekani haina mpango wa kuomba kuongezwa kwa muda wa MOU ambao ulisainiwa mwezi Juni kwa lengo la kusitisha mapigano na kutoa nafasi kwa pande hizo mbili kujadiliana kuhusu makubaliano ya kudumu. Mkataba huu uliweka kipindi cha siku 60 cha mazungumzo, lakini muda huo umefikia mwisho jana Jumatatu bila Washington na Iran kufikia mwafaka wa mwisho. Kwa mujibu wa taarifa kuhusu makubaliano hayo, MOU ilikuwa na malengo mapana zaidi ya kusitisha mapigano kwa muda. Ililenga kuweka mazingira ya mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, vikwazo vya Marekani, usalama wa eneo la Mashariki ya Kati na kurejeshwa kwa usafiri wa kibiashara katika mlango wa Hormuz, njia muhimu sana inayotumiwa kusafirisha mafuta na gesi kwenda masoko ya kimataifa. Hivyo utekelezaji wa makubaliano hayo ulianza kukumbwa na matatizo mapema, huko Marekani na Iran zikilaumiana kwa kutotekeleza kikamilifu masharti yaliyowekwa. Badala ya mazungumzo kuingia katika hatua ya kutengeneza makubaliano ya kudumu tofauti kuhusu vikwazo, shughuli za nyuklia za Iran, uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo hilo na udhibiti wa mlango Hormuz zimeendelea kuwa kikwazo kikubwa. Kwa Trump, suala la mpango wa nyuklia linaendelea kuwa moja masharti muhimu zaidi kwa Marekani. Rais huyo amesema kwamba Iran haipaswi kupata silaha za nyuklia, huku Washington ikitaka makubaliano yatakayoweka masharti ambayo Marekani inaona yanaweza kuzuia Iran kuendeleza uwezo wake wa kutengeneza silaha hizo. Hilo limekuwa mojawapo ya maeneo makuu ambayo yameifanya nafasi ya pande hizo mbili kubaki mbali. Mlango wa Hormuz nao umeendelea kuwa sehemu nyingine ya mvutano mkubwa. Njia hiyo ni muhimu kwa biashara ya kimataifa ya nishati, na kuvurugika kwa usafirishaji wake tayari kumeathiri mtiririko wa mafuta na kuongeza hofu katika masoko ya kimataifa. Marekani inataka usafirishaji wa kibiashara urejee kwa uhuru, wakati Iran imeendelea kuweka masharti yake kuhusu namna usalama na udhibiti wa njia hiyo unavyopaswa kusimamiwa. Kumalizika kwa MOU pia kumeongeza hatari ya mzozo kurejea katika hatua kali zaidi za kijeshi na kidiplomasia. Taarifa za sasa zinaonyesha kuwa Iran imekuwa ikitishia kuchukua msimamo mkali zaidi endapo diplomasia itashindwa, huko Marekani ikiendelea kutuma shinikizo la kiuchumi na kijeshi ili kuilazimisha Iran kukubali masharti yake. Iran pia imesema inaweza kuhamia kwenye sera ya kijeshi ya kushambulia zaidi badala ya kutegemea ulinzi pekee. Hali hiyo imeifanya nafasi ya kufikiwa kwa amani ya kudumu kuwa ngumu zaidi, ingawa njia za kidiplomasia bado hazijaondolewa kabisa. Oman na Pakistan na mataifa mengine ya eneo hilo yameendelea kuwa sehemu ya juhudi za kutafuta njia ya mazungumzo kati ya Washington na Tehran. Hata hivyo, kauli ya Trump kwamba Marekani haitafuti kuongeza MOU inaonyesha kuwa Washington kwa sasa haioni umuhimu wa kuendeleza mfumo huo wa muda bila Iran kukubali masharti ambayo Marekani inataka. Kwa sasa, kumalizika kwa muda wa makubaliano hayo kunaacha Marekani na Iran katika hali ya kutokuwa na mpango wa pamoja unaoweza kuzuia mzozo kuendelea. Ikiwa pande hizo mbili zitashindwa kurejea kwenye mazungumzo yenye matokeo, mvutano kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, vikwazo vya Marekani na mlango Hormuz unaweza kuendelea kuwa chanzo kikuu cha mzozo katika Mashariki ya Kati, huku masoko ya nishati duniani yakibaki kwenye hatari ya kuathiriwa zaidi. Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku, licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi.
Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.